Yes. Welcome, karibu katika channel yako ya Demon TV. Unaangalia na kuomba usisahau kubinya maandishi mekundu yaliyoko chini ya video hii. Unatupata hewani kwa sasa. Hii ni TV ambayo inakuletea mambo mbalimbali ikiwepo burudani za hapa na pale, iwe ni nyimbo na kadhalika. Sasa leo kwenye wale wenye smartphone zao tunakwenda kujifunza namna ya kuseti delivery port. Yaani simu ukituma ujumbe inakurudishia kama inakurudishia tunasema signal inakurudishia, yani mrejesho, inakuwa inaleta mrejesho kwamba message yako tayari imefika. Tuingie moja kwa moja kwenye kipindi chetu maana muda sio rafiki. Kama hapo unavyoona, hii ni app yako ya message. Utabinya katika simu yako, utaingia. Na kama unavyoona, kuna hapa juu kuna alama ya kimeseji hichi hapa juu, na kuna jumlisha pembeni. Utaachana nayo, utabinya kwenye vidoti vitatu hivi, na italeta vitu kama hivi. Kuna search, kuna delete all threads, kuna setting, kuna wapush message. Utaenda kwenye settings, utabinya settings, kisha utakuta kuna mambo kama utaenda kwenye hapo, utakuta kuna text message, multimedia message, notifications, general. Unaweza ukaamua kwenda kwenye general, lakini ili kwa haraka haraka unaweza ukaenda kwenye text message, SMS. Vile vile ndo utakuta hapa kuna request delivery port, maana ndo tunashughulikia yani delivery port, kwamba ilete mrejesho kwamba message yangu imefika. Utabinya hapo, kisha hapo utavikuta viboksi hivi ni vyeupe kabisa, vina alama ya tiki, kisha utaweka alama ya tiki namna hiyo. Ngoja ni kuonyeshe jinsi message itakavyokuwa imefika, italeta mrejesho wa aina gani. Ngoja ni kuonyeshe. Mfano huyu jamaa wangu, ngoja nijaribu kuchati naye kama yuko hewani. Nadhani unaona ikiwa message imefika inaleta alama ya vitiki viwili kwenye message zako. Kama hapa ni mjaribu, nitume. Kisha hapo ita search namna hiyo, ita send, italeta tiki ya kwanza. Kisha italeta tiki ya pili na maneno haya hapa chini, kwamba kuonyesha message imeenda. Asante kwa kuwa nasi na Mungu wa unaangalia Demon TV ili uwe wa kwanza kupata video zetu tunazorusha hewani. Binya subscribe button chini ya video yako. Asante. Endelea kuwa nasi.